IRA vikoba ni nini? Vikoba? Sijui vikoba manake ni mimi nimesikia tu hiyo lakini sijui nini. Vikoba stakeholders. IRA vikoba ni kikundi cha watu wasiozidi 30 wa dini mbalimbali waliojiunga kwa pamoja kujikwamua kiuchumi na kijamii. Kama mwanachama wa IRA vikoba unaweza kupata mkopo kwa masharti na riba nafuu. Kawaida unakopa kiasi ambacho hakizidi mara 3 ya fedha ulizowekeza. Mfano, ukiwa umewekeza shilingi 50,000 unaweza kukopa shilingi 100,500. Tofauti ya mifumo mingine, riba inayotozwa humrudia mwanachama pindi wanapovunja mzunguko kwa mwaka mmoja, ile faida huwa inarudi kwa mwanachama. Hii inawezekana kwa sababu hakuna gharama zozote za uendeshaji. Hili ni jambo zuri kwa sababu ninarudishiwa fedha zangu. Mwanachama anaweza pia kukopa kwenye mfuko wa jamii bila riba kugharamikia masuala ya elimu pia na afya. Hivyo inawezesha wanachama kulipa ada za shule kwa watoto au ndugu zao na kupata huduma za matibabu kwa ajili yao na familia zao bila kuhangaika. Kwa kweli nimefaidika kwenye IRA vikoba kuwekeza hisa. Baada ya kuwekeza hisa kule nikapata mkopo wa shilingi 3,000,000. Baada ya kupata shilingi 3,000,000 nikaja nikapata biashara nzuri, ofisi. Baada hapo faida, nikapata faida katika ofisi yangu, nikaenda nikaendeleza biashara nyingine ya ukulima. Baada hapo nikaja nikapata tena mkopo mwingine wa shilingi 2,000,000. Then nikaa inanisaidia kuendeleza katika biashara yangu. Then nikaja nikapata kiwanja na kuendeleza kujenga nyumba. Tangu nimeingia kwenye kikoba nimefaidika vitu vingi. Mwanzo nilikuwa ni mfanyakazi kwenye saluni ya mtu. Na baada ya kuingia kwenye kikoba niliwekeza na pia nikapata fursa ya mimi kukopa. Na mwanzo nilikopa 300,000. 300,000 ile kwanza nilianza kufungua ofisi. Ofisi hii niliifungua sikuwa na vitu. Nikaendelea kurudisha lile deni nilikuwa ninadaiwa. Nikaendelea kurejesha, nikamaliza, nikachukua mkopo wa 800,000. Mimi binafsi kama mwanachama wa IRA vikoba, IRA vikoba vimesaidia kuboresha maisha yangu kutokana na hatua niliyokuwepo na hapa nilipofikia. Nilikuwa mpiga picha, lakini niliweza kujiunga na vikoba na nikakopa. Baada ya kukopa niliweza kufungua stationery, na mpaka sasa hivi hatua niliyokuwepo ya chini nimepanda mpaka nimefikia kiwango kikubwa ambacho mnakiona. Nimeweza kufungua stationery na pia nimeweza kufungua duka la simu. Mimi binafsi IRA vikoba imeniwezesha kuweza kununua mashine, pia na kukuza biashara yangu, na pia imeniinua kimapato na kuzalisha miradi mingi mingi mbalimbali nyumbani. Malengo yangu ya baadaye, ninatazamia kuboresha biashara ikiwemo kutoka biashara ndogo kuwa kubwa, na pia hapa kwetu ni mjini. Kwa sasa nina lengo la kwa kupitia kile kiwanja nilichonunua niweze kujenga nyumba za wapangaji ili angalau niweze kupata kwa mahitaji ya shule, malazi na chakula kwa ujumla. Kwa hiyo natazamia niweze kuwa mwanachama mwaminifu nayekopa kwa wakati, kwa nidhamu na kurejesha kwa wakati, ili niweze kufikia ndoto zangu.